Hakika sisi tupo katika zama ambazo kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kazitabiri. Asema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal-hariri wal-khamr wal-ma'azifi. Itafikia kipimo na itafikia zama katika umma wangu, watakuja watasimama watu watahalalisha alhira. Alhira ni uzinifu, watahalalisha uzinifu. Walhariri mavazi, watahalalisha mavazi. Walhamru ulevi, watahalalisha ulevi. Walmaazifi na nyimbo, watahalalisha nyimbo. Na kikweli zama ndizo hizi. Amesema kweli Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zama ndizo hizi zetu. Zinaa jambo la kawaida. Mmoja wa vijana wa Kiislamu wa chuo kikuu kimoja, binti huyu anakwenda nyumbani na kijana wa kiume, anakwenda anamtambulisha kijana wa kiume mbele ya wazazi wake, anamwambia wazazi, huyu ni boyfriend wangu, huyu ni boyfriend wangu, mmoja wa sahibu zangu. Anaona haya, ndiye mgeni miongoni mwa wageni wa nyumba hiyo, anapata kushuhudia maajabu ambayo kwamba hajawahi kuyaona maishani mwake. Na mzazi anampokea boyfriend, anamwambia karibu nyumbani kwetu. Subhana al-Malik al-Quddus. Tutashangaa ikiwa walimwengu watatangaza Valentine 14 Februari. Tutashangaa vipi ikiwa sisi wenyewe Waislamu baadhi yetu tumekubali kwamba boyfriend na girlfriend ni halali katika Uislamu, ilhali sivyo.